Masai Channel tenebo marashorolo sholang. Masih
ayanana. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, Mungu mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuazimisha katika viwanja hivi, mfalme wa amani, na utawala wako ukaingie katika viwanja hivi Bwana. Tawala kaskazini, kusini, mashariki na magharibi Bwana. Tunatamani pia sauti yako iwepo katika eneo hili Bwana. Sionekane sisi bali uonekane wewe Bwana. Chochote kitakachofanyika mahali hapa kwa neno au kwa tendo, ninaomba vyote vifanyike kwa utukufu wa jina lako. Ninakualika Roho Mtakatifu uwe mwalimu, uwe kiongozi, na hata tutakapopata nafasi ya kulisema neno lako kama ujumbe wako katika viwanja hivi, Mungu naomba ujitwalie utukufu. Na kila ambaye hajawahi kukuelewa na kukufahamu kupitia sherehe hizi Bwana, naomba akakuelewa na kukufahamu na kulijua neno lako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Kiongozi huyu ni kiongozi wa chama kiwe.
Alaibana ni. Megana mayana ngai. Tanga mwele kumare seria ni. Tana biye leosho. Tana biye ngara. Tana biye lakishin. Tana biye siinte wongol. Tole anagobe ngara yai. Topua. Megente ngai yomom. Mehoma sinaria na ngala ngai. Mehoma rama masina ngara gele kumba. Mehoma riyono mongi. Mehoma riyara giren. Timidi ya washon. Timidi shoy. Mari agala ngana ni romo nana. Tobiko si age aral rao. Tobiko ya rangishu. Migiro ni ngori ade kisoma. Migiro ni ngori aral rao. Migiro ni ngori ade kisoma. Tobiko. Paro rango di oriyo. Ene hiri si age mentir. Eni bukiti tinga lawale ako. Ene doyo ngolo me doyo. Ene lewo ngolo ngelewo. Romo nana si age ngaraye. Tala langa langkai. Maria yala ikana ni rumunana Maria yala ikana la rumunana tamelo no tolo bilo wirana holo sho wirana hangai wirana hangi jabeni labu wirana okati norongala noroniri emre ngilara tolo bilana ilara tisinari enengiyo Pepikan orang tuanya, kalau bayar mau subuh, orang orang langgai, tapi orang kai, tapi orang lusuh, mana hal-hal lagi? Mereka langgai juga hela, terang mara, ini harga semara, mereka jangan kai yang kau diri nipige. Amari aja lagi pada rumahnya na, tapi kunci. Tori ko losha munyak, tori sho siya lo munyak. Nagera nga diang kain dohrok. Nagera laba kisidan, tori ko losho lande sidai. Tori ko losho, tori ko misiriya bogin. Tori ko lo munyak, nagin diang kain le guma. Kira ma yan le guma, in misiriya bogin. Kira ma yan le guma, iri ko losho munyak. To munyak na, nagera le guma gishu. Tala na aji. Norongishu, norongkara. Negeri ini wajib nisya Allah kulo. Norongishu Allah angkara. Negeri ini wajib nengisya. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mheshimiwa DC wa wilaya Longido viongozi wa chama na serikali, naomba nitolee maelezo kuhusiana na mamlaka huu tuliyomkabidhi ndugu yetu. Kwamba katika mila yetu na desturi hii ni heshima kubwa kwamba mtu amekabidhiwa awe msuluhishi katika jamii, na hata vurugu aina yoyote ikija, huyu bwana akinyanyua hii rungu kama solutioni, watu wanamsikiliza. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba huyu hajafanyiwa uchaguzi wa kura, ni uteuzi kupitia wazee mashuhuri. Kwamba kuangaliwa pande zote ya uzao wake wa mama yake na baba yake kwamba hakuna kisirani. Lakini pia kuangaliwa kwamba yeye ni msulishi kweli mzaliwa. Na ndio maana yake wanafuata kizazi hadi kizazi, na wanajua kwamba huyu ana upendo na hawezi kubagua. Mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa DC wa wilaya yetu Longido, nichukue nafasi hii mbele ya halaiki wa jamii ya wilaya Longido pamoja na wilaya zingine wa mkoa Arusha, ni kuombe sisi hizi rungu atupewe kwa ajili ya vurugu, tunapewa kwa ajili ya kusaidia jamii. Na katika pori hili sisi ndio tunasuluhisha kukusaidia wewe kama mheshimiwa DC. Ni kuombe tu kwamba uwe unatuzamini na kutuamini, na sisi tukifanya vikao vyetu tuwa huru, hatuwezi kukusanya vikao vya vurugu. Hivyo nasungumza kwa ajili ya jamii nzima, lakini na viongozi wa chama na serikali waweze kujua kwamba tunawasaidia wao na kuwasaidia jamii katika masuala ya amani na utulivu. Kwa hivyo naomba mtuzamini
na mtuamini. Na pale ambapo hata nyie mmeshindwa, mtuite. Kuna mahali nyinyi mnashindwa kwa sababu yawezekana nyinyi mnasukuma kwa mkono wa ngumi ya sheria, lakini sisi tunabembeleza na inatokea amani. Basi ni kuombe kwamba kwa ajili ya jamii, nasungumza kama mwenyekiti wa baraza la malaika na tarafa ya Ngara naibu, kwamba na sisi utuheshimu na utupe haki tuweze kuongoza jamii, lakini pia na kuwaelekeza, lakini mtuondoe katika ile mila inayopitwa iliyopitwa na wakati. Sisi ni viongozi wa wakati huu, hatuko kwenye mila iliyopitwa na wakati. Tumebadilika na sisi, hata elimu katika jamii tunahamasisha, na ikiwezekana mwingine kama hataki kumpa mtoto wa kike kwenda shule na wa kiume, tunamchukulia hatua. Kwa hiyo nikuombe kwamba kwa leo, naomba tafadhali tusinyimwe tena kufanya vikao vyetu katika kusuluhisha jamii yetu ya Ilalo wengine. Asante. Asante. Rog. Laya lika elera rod brogi papa nakuta. Wale kwa nabo wagi, tene uye longi ro lai karibisha, tena kwa na mau, maewu ya riko enasu ugungi. Na ato enkanzi sabu na linga nani kito, ni amadu barala. Ato kita yashina ni. Eta mayanda ya kanyi. Lema asailang, ite wa iroro lariko lai neikidu analeng, lariko lenjama. Iroro mwenye kidu le CCM le mkoa, na ishi muna lenga mbabala irubulua. Iroro raka dibulenye, iroro lorika hi, lao ulaini, niroro mwenezi. Mato kipoki, ara nganzi pembelingi. Lema asailang, Tore waini waredo ina na yu na liki ndaye ndokiri uni. Amwe home angata. Ato vekini ninguno. Amo, wale hara la ikwana nijima vaa nakuta. Nielo tuwa iruhuli yo kira maasai. Aider lori giro paka Simanjiro. Aider Simanjiro paka Monduli paka Gorongore ui po kiruhuli yo. Amwe ene kura katibla la ikwana. Tada ana gawuro gilgwa yo bugude lo giro niki ni dengom niki ri na da ne lo singole la nyaran lo giro na de siyo gran da ba lo gilgwa yo lo giro na de siyo ki namuro lo holi gidi ado gi tay mar agere ne ba mo ado yi ro na ya grai bir bir ha jo kay nyore na ne ko nanji lo giro be ke no ro ko aksidai la na wari ba dama la ora Allah mo ni bo gelo ru ne na israil dai na ge ine dai na lo ba ru ge na israil gel Saya lagi ni ada orang suku yang buaya kan hari, hari yang kan oleh kerusi apa pun dia dah ikut nanti lagi. Ada kerajaan yang lain, nada lagu sih keling ya jadi jadi. Ni saya sih ada yang lain, tuh single leading, tangkang ni ni rara. Buaya ni orang ni lagi nono. Tapi beri beri lagi ngamar itu kelihatan bapak ji, le ojal le aku le. Tapi nama dari kita jadi aku nabi tu ke hosin tayo. Arab Bali je le, mana kita dua ini yang bawa vaksin dah mayan. Amma yana sabu juga na. Nenek runo Allah, nenek runo. Irungana dorabu orang bodoh. Entah sari walau. Naya aku nak bola di kau pawai ke mana? Meteorologi kaya ni le. Ada anak yang mayan arab sabu na lagi arah logi lo. Entah mayan dah yang kai. Jambo la kwanza. Nichukue nafasi kwa heshima kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotupa fursa na nafasi ya kuweza kukutana sote katika viwanja hizi. Jambo la pili, nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi, rafiki yangu Lenganasa, kukushukuru sana mno. Nilikuomba uwe mgeni rasmi katika shughuli yangu. Niliukuta wakati unaelekea Dar es Salaam, ulikuwa na majukumu mazito, lakini nilipoongea na wewe ukaniambia sina neno nitakuja. Ninganaza ni kushukuru sana rafiki yangu. Lakini vile vile shukrani ya pili, nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa sana na kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Longido, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na kamati yako ya siasa ya mkoa, nikushukuru sana kutoka sakafu ya moyo wangu. Baba yangu nakushukuru sana.
Natambua majukumu uliokuwa nayo ya kimkoa. Najua ulikuwa kwenye ziara. Lakini vile vile ni washukuruni sana viongozi wenzangu kutoka wilaya mbalimbali. Kama niliposema, Nole Sefere, ni kushukuru sana mwenyekiti mwenzangu. Ni rafiki yangu kweli kweli, najua. Kaka yangu, mwenyekiti wa Arusha mjini, na kushukuru sana kwa kufika hapa. Ni kushukuru pia mheshimiwa mwenyekiti mwenzangu wa wilaya ya Monduli. Ni washukuru ni nyote mliweza kufika hapa. Hapa leo nashindwa niseme nini, kwa sababu furaha imenijaa kweli kweli, kwa sababu ya kuwa na marafiki hivi na kupendwa na watu namna hii. Ni kweli nisingependwa namna hii, mwenyekiti wa mkoa, hawa watu kweli wasingefika hapa. Ninyi nyote msingesitisha mashughuli zenu ili muweze kufika hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Sijui, lakini nataka niseme Mungu atawalipa. Atawalipa kadri mlipoacha shughuli zenu kwa ajili yangu. Lakini salamu ya tatu ni kwa wananchi wote. Kwa wananchi wote wa jimbo la Longido, kutoka tarafa zote na kata zote za wilaya ya Longido. Najua kila kata wako hapa. Kila kata, kila kijiji. Najua wananipenda sana, niwashukuruni sana. Sana sana. Masai Channel, tenebo mara shorolo sholang.